Hiyo idea ni mimi mwenyewe nilikuwa natembeza mahindi nikiyafikira katika akili mwangu. Nikafanya kazi vibarua, kazi ya kufua nguo karibu siku 3-4. Nikapata pesa yangu 500 bob. Nikatembeza nikanunua mahindi ya 250 bob. Makaa gorogoro moja. Nikaanza kuboil nayo mahindi nikitembeza, mwishoni nikakuja kuona ni nini inanipa hiyo pesa, hiyo mahindi inaweza nipa kazi gani. Hivyo ndivyo hoteli yangu ilianza.